Tano kwa shekhe, nataka yule bwana aliyetafsiri pale asubuhi aje. Baba Khalfan Kiungiza, altafsiri vizuri sana. Kasim singekupa wewe bwana. Sheikh, you are welcome to deliver speech for about 5 minutes. Tafadhali. Lete maiki moja. So hivi ndio hiyo tapongezana. Basi. Bismillah. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. My dear brothers, respected brothers and sisters listening, Alhamdulillah, it's such a great event when we are remembering the life of Nabi sallallahu alaihi wasallam, the great, the final Rasul sallallahu alaihi wasallam, and we're very fortunate to be a part of his ummah. Alhamdulillah, everybody recite durood once, inshallah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akatusomea aya aliyotusomea, kisha akatafsiri kwa kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfanya yeye kuwa sehemu ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia anamshukuru Mwenyezi Mungu katika kumjalia yeye kuweza kuiamini dini hii ambayo ameweza kuiamini, na hivyo amefurahishwa sana na nafasi aliyopewa kusimama hapa na kuweza kuongea na ndugu zake katika imani. So we could have been put into any ummah that has come in the past, and it's the grace of Allah Azza wa Jal that we've been put into this final ummah. Anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sisi kuwa ni umma bora, kwa sababu tumeweza kushikamana na hatujaweza kutengana. Lakini pia anamshukuru Mwenyezi Mungu kutufanya sisi kuweza kutambua neema aliyotupatia. And it could have been the ummah of Lut alayhi salam, the ummah of Nuh alayhi salam, the ummah of Ismail alayhi salam. We could have been put in any of these ummah, but we've been put into an ummah which is special, and one isn't only expected therefore to worship as these past ummahs. They were just worshipping Allah Azza wa Jal. We are expected to spread the message. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu hakutufanya sisi tushinde kuwa umma katika umma zilizotangulia, mfano umma wa Lut au umma wa Nuhu au umma wa Ismaili, lakini kwa mapenzi yake bila sisi kumwomba chochote ametujalia kuwa sehemu ya umma huu mtukufu, kwa sababu umma huu ni wa kipekee sana. And for 13 years, Nabi sallallahu alaihi wasallam was propagating and giving dawah in a very constricted atmosphere in Makkah. We say that we are in the Makkah phase as if we wish to be living in those times where the Sahaba were tortured. Do we ever think about the times when Bilal had a rock placed upon his chest and he was left to swelter in the sun? Do we ever think about Khabab being dragged, radiallahu anhu, being dragged through the streets by urchins? Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi kubwa katika kueneza Uislamu katika maeneo ya Maka. Inakuwaje kwa mfano kwa Bilali alipowekewa mawe katika jua tumboni kwake, ni maumivu kiasi gani aliyopitia, lakini maswahaba ambao walitukanwa na kupigwa, lakini pia hawakumwacha Mtume wakashikamana naye.
And then in the time when Nabi sallallahu alaihi wasallam had made hijr to Medina, then the dawah was increased, and he was living, he constructed the Islamic State, a whole society, a whole community, and they were living under the law of Allah, under the rules of the Quran. And the dawah was predominantly, as Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, he says, لا يستوي القائدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Anasema kwamba baada ya mtume na masahaba kupitia changamoto nyingi katika eneo ya Maka, ilibidi Mwenyezi Mungu amhamishe mtume kutoka Maka kwenda Madina, na huko taifa la Kiislamu likapata nguvu, Uislamu ukatamalaki katika kila maeneo, na Mwenyezi Mungu akamshushia mtume sallallahu alaihi wasallam wahi kwamba sasa waumini wanaweza kuipigania dini yao kwa mali zao na kwa nafsi zao. You see, because it's very easy to love the sunnah of doing qaylula, but it's easy to do the sunnah of getting up on a cold night and standing for tahajjud. Is it easy to do the sunnah of going far away from one's family and making khuruj, like Nabi sallallahu alaihi wasallam made khuruj? And it's not acceptable for a believer not to do this. Nasema kwamba si rahisi kuweza kufanya zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unaonaje uzito uliopo kwa mtu kuamka labda usiku akaacha kitanda chake? Unaonaje uzito ulioko labda kwa mtu wa kupata nafasi kidogo badala mchana? Haya yote hayawezekani kwa nafsi zake mtu mwenyewe isipokuwa kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. This is a duty upon this ummah, which wasn't, in a way that it wasn't a duty upon past ummahs. Anasema hii ni zawadi ya pekee ambayo tumepewa umma huu, hawakuwahi kupewa umma mwingine wote isipokuwa umma huu. And in this ayat, we hear that the context is that Abdullah ibn Maktoum, the blind Sahabi, heard that the one who is sitting at home, like we are sitting at home at a time when the ummah is being persecuted, when the time when the people of Palestine have the enemies of Allah gathering around them, just like the prophecy of Nabi sallallahu alaihi wasallam said, the enemies would gather around like people would gather around a plate of food. Anasema kwamba tunamuona Abdullah ibn Maktoum alikuwa kipofu kama yeye, lakini alikuwa nyumbani hawezi kufanya kitu kwa sababu ya hali ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemuumba naye. Lakini leo imefika mahali ambako hata Waislamu, kwa mfano kule Palestina, wamezingirwa na maadui wa Uislamu ambao hawatambui neema ya Uislamu, wakijaribu kuzuia Uislamu katika maeneo haya. He heard the ayah and that it is not, they're not the same, those who sit at home and those from the mu'mineen, the believers. Even though they're believers, they're ones who are sitting at home, and the ones who are going out to fight in the path of Allah. So he was worried, how can I go out in my condition? Until Allah subhanahu wa ta'ala revealed the words غَيْرَ أُولِي الضَّرَرِ, without an excuse. Anasema kwamba Abdullah ibn Maktoum alitamani sana kwenda kupigania Uislamu, kwenda jihadi, lakini akawa anajiuliza kwa hali aliyokuwa ameumba nayo, vipi angeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ilimshinda mpaka Mwenyezi Mungu aliposhusha aya kwamba wale wenye dharura basi wao hawataweza kwenda kwenye jihadi. If we're going to celebrate Nabi sallallahu alaihi wasallam, we have to celebrate the way that he spread the deen as well. He went out in the path of Allah, fighting for the sake of Allah 21 times, 21 battles. And he was the one that when the Sahaba were worried, they would, and the going was tough, they would go and hide behind or seek shelter behind Nabi sallallahu alaihi wasallam. He would be at the front, not like other leaders who would go and hide at the back. Nasema kwamba kama kuna kitu cha kusherehekea basi kwa Mtume Muhammad ni yale matendo aliyoyafanya, ikiwemo vita 21 alivyopigania, vita ambavyo vimefanya leo Uislamu ukatufikia sisi. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwake, lakini aliweza. Tena hakuwa nyuma, alikuwa mbele, maswahaba wakimfuata nyuma.
So I finished by saying this, that we have to follow in the footsteps of Nabi sallallahu alaihi wasallam and inculcate this into our lives as well, and make the pure love of Nabi sallallahu alaihi wasallam make us want to do exactly as he did and do as the Sahaba did. Anasema kwamba cha kuiga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumpenda kwa kufuata yale matendo yake ambayo yanatufikisha sisi kwa Mwenyezi Mungu, na matendo ambayo yanaweza kutufanya sisi tukawa moja na wenye ushirikiano katika imani na katika maisha baada ya imani. That Allah Ta'ala accept us and let us live in His path in Khuruj, die in His path in Khuruj, and be from those who are raised up with whom Allah Ta'ala is pleased. Amin. Anasema anamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie sisi kwa kwenye njia sahihi na kuweza kujitoa katika njia ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Amen. Allahi wa bihamdihi subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Upande huko apatikane mtu mmoja